Oya MBC, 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 MBC. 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 Nana MBC. Fungua. Hapa. Eh. Wewe nyuma. Kwa sawa. Eh, niko sawa. Serikali inasema aje? Serikali. Sasa utakwenda masomo ama utakwenda serikali? Sasa dereni nini nyingine bwana? Nimefika. Huko zikia penye serikali ilisema wewe. Kijana usilete uhana kwa nini yangu? Nini hiyo? Eh? Nini? Unaanza kusema eti una pesa? Si serikali ilisema hakuna kulipa fees, nini fair? Wanafunzi hawalipi fair. Kijana tunachezea na wanafunzi hawalipi fair bwana. Serikali ilisema hakuna kulipa fair bwana. Hakuna kulipa fair.